Naam, habari ya jioni mtazamaji wa TV yako pendwa Tanzania, karibu katika TV1 habari na kuja moja kwa moja kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuna orodha nzuri ya taarifa ya habari kwa ajili yako. Jina langu ni Godwin Mwanja. Lakini kabla kuletea yote haya, hebu kwanza tupate vichwa vya habari zetu kwa siku leo. Rais Magufuli amwapisha balozi wa Tanzania nchini Malaysia na makatibu tawala za mikoa mitatu walioteua mwishoni mwa wiki. Katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu. Maji yapungua huko Tunisia kutokana na kukosekana kwa mvua. Na kimbunga kimeikumba nchi ya Taiwan na kusababisha makazi yaliyo karibu na bandari kusombwa na upepo mkali. Naam, karibu mtazamaji, na sasa ni habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Dr. Ramadhan Kitwana Dau kwa balozi wa Tanzania nchini Malaysia. Kabla ya kuteuliwa kuwa balozi, Dr. Ramadhan Kitwana Dau alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF.